kiduchu. Wow. Mzima. Unajua mwanamke anapelewa kichizi yani. Kichizi ndio mkitambo ni bora tunamna hivi. Sio kuumbika, yani wife material. Ina paka kabisa kukulinda ndani. Kaka. Unamjua mume wangu? Ni mwanamke. Yale ni sikuficha ni tangu kitambo mimi nilikuwa natamani sana kuonana na wewe. Vile kama ningepata nafasi ya kuongea na wewe. Ah, ndio tupate sasa hivi atuongee. Unajua sio maneno mengi. Sikia basi. Yale ni sikuficha nitakuelewa vibaya. Kakaangu hapo ndio kuna kipengele. Natamani hata nikuje ndani. Kama ukikubali yani. Ni shoti gani nilifanya kwa ajili yako. Unajua kama nimeonea. Umeonea? Tangu lini? Kiduchu mimi nakuona mtaani every day uko mwenyewe tu yani. Eh, hey, sio lazima kutembea na bwana. Mwenyewe hadi moyo wangu kakuonea huruma. Jamani, tusiende tu mbali. Haya, niseme nimekuelewa hapo kuja kuuliwa wewe. Kwamba demu wake yule mke wake nani? Kiduchu unijui mama, mama unijui. Unajua wale wacheza taekwondo wale? Mimi nimecheza taekwondo. Kwanza lini umecheza? Yaani bwanako wewe mimi akija mimi namkalisha. Kwanza anapovimba. Hata elewa yani. Ani wajaribu kunikubalia tu ombi langu. Uwe na mimi alafu utaona vile. Ujue mtaani hapa hatuna muda kuweka maturubai. Huyu bwanangu mimi mziki yake ndo naujua. Sasa maturubai kitu gani? Nje kipengele kingine nani wakufa kizembe namna hiyo? Sasa nafanyaje sasa? Jalani? Mimi naweza nikajayunga pale mpoa ndani kwako. Niko ndani kwako. Akishakuja mtaani, ukishakuja mtaani kama hivi yani. Yaani yeye hana mamlaka juu yako kabisa. Atakukata hiyo pua, ataweka chini ya uvungu. Hamasi. Na mimi sekunde chache mimi namkalisha yule. Namtia KO. Usiniambi. Ana surrender ni chali. Ehe. Umeelewa? Kwa sikia wewe usimhofie mume wako. Umeona? Tunaongea mimi na wewe. Umenisikia? Na mimi nakuelewa kichizi yani. Alafu mimi sitaki nikuchezee. Sio umeelewa? Sio kama wanaume wengine huko yani leo yuko na wewe kesho yuko na wewe. Hebu nyuma. Ndio kuwa mtu mimi.